dear love, kama loving kwa passion, I think in the latest version your scripture kwa yangu Biblia. Kukulose si option but ni opportunity, na sidai kukulose hata kama mistari yangu ni lose. I wish ungekuwa screwdriver, utaiten to form a bond strong kuliko covalent na metallic bond. From the first time nilikucheki, I think ilikuwa love at first sight. Ulinidrive too crazy, that's why nilikuwa tuna stama. Ulinifanya ni spend sleepless nights na restless days bila hata kusnack, maze sikucheki. Najua mimi si perfect, but nita try ku perform to my best kuku make happy na less every second. Hata kama pizza sita afford, nita kuwa available daily kukupeleka mtaa kwa madhe tule chapo madondo au chapo pojo. Walai uliniwashia nare kama tire, that hakuna mawe inaweza tuzima. Umenicharge na love, that hakuna power bank inaweza carry your voltage. Please, let me give you a chance to make it up to you, sweet pie. Spoken word produced by Paige Kaylene.